Na zaidi ya yote tunataka tuzame naye hadi nchini Tanzania. Inakuwaje mtoto wa kike? Mimi siendi Tanzania, niende Tanzania kufanya nini na Kenya kuna wanaume mali safi? Kama nani sasa hivi? Mali safi kama nani? Mali safi kama Peter Kioi. Labda. Lakini si mali safi, yani mali hapo kwa safi demu yake atajioshe. Yes. Labda utuambie leo hii tuko kwa shughuli ya candle lighting ya Branshira hapa hivi. Tuambie leo tumeweza kukupata hapa hivi. Labda unamfahamu Branshira? Yeah, namfahamu vizuri sana. Yes, kuna time nilikuwa nimeanza kumuomba friendly kwa mtandao. Hivyo ndo tulijuana. Friendly ya friendly match ya hiyo pande nyingine. Si ya uwanja wa mpira. Tulijuliania hapo. Kisha ikakwaje? Akaninyima. Yes. Akaninyima tukoongea kwa mtandao but sije kukutana naye man to man. Bwana wewe ni miongoni mwa watoto wa kike ambao wanafanya vizuri zaidi hapa nchini Kenya na zaidi ya yote wengi wanakuchamba kwenye mitandao ya kijamii lakini Watu wanichambe. Nzuri mimi ni don't care. Mimi ndio queen of stopper hii Kenya. Yes. Hakuna mtu anazonitoa nikiamua stopper. Ni vile tu niko kwa matanga nalia kimoyo moyo lakini nikiamsha stopper watu watashanga. Yes. Juzi tumekuona pale status. Maisha ni kuforce kwa sababu maisha ni fupi kama yolojia chokora. Maisha ni kuforce. We force it until we make it. Yes, ukikaa hivi president hawezi kukujia na wewe unamwendea state house. Yeah. Labda tuambie ilifikaje hadi president akakualika pale state house kwa sababu connection. Wasanii 2024 ni connection ukora na maombi ya mzazi kwa umbali ndio zinalipa bill. Masomo tulikuwa tunakalisha walimu ndio wapate mshahara. Yes, sasa ni connection ya state house. Juzi kwa yona president nilikuwa namuoneanga citizen akipeana news ya tax, nikasema nataka kwenda kumuona in person. Yes, na nikamuona nikamwambia president we rule for 25 years because you are too young na unafanya tunawaka hard kwa sababu ya kuongeza tax. Tax kwa kila kitu. Yes. Demo Facebook unafahamika sana kama demo Facebook pale. Acha nirejelee hivyo. Na hivi juzi president mwenyewe ameweza kutangaza rasmi ya kwamba Facebook kuitaanza kwa. Si hadi akitangaza nilikuwa a meeting. Niko hapo hivyo. Nilikuwa meeting na yule mwenye Facebook na mwenye Instagram. Nikamwambia nifanye brand ambassador juu nimewamaketia Facebook sana. Mimi nikishafanya brand ambassador TikTok mnanionea kwa views sasa juu ndakuwa nakaa tu hivi nacheka Facebook nalipwa na majuu. Lakini Kiingereza ilinizuia kujexplain. Ilinishinda. Kuna yule PA wako labda. Si unajua hapo ni wewe unajituma. Nikaenda nikamsema hi, akasema hi, to tell me about yourself. Na ukanyanga karibu niseme gasi imeisha sina nguo. Baadaye niseme nataka kuwa brand ambassador wa Facebook. Hiyo time ikakuwa hivyo akarudi kwa president. But mmoja alichukua namba juu hata alikuwa na kama alisafi. Yes. Ungeongea naye inakuwa. Kiingereza baba ni ngumu. Unajua ana call, hataki ku text. Anaongea alafu nasikia ni Kiingereza ya mapua. Anasema tu yes, no, wow. Sasa sijua anasema nini. After translator. Sasa nikitafuta nikipata mzungu nitatafuta translator. Juu hata hivyo wazungu wanapenda wanawake wenye wana makalio. Kuna wengi wanauliza unajua ukienda kwa rais labda unatoka na hela fulani. Hakuna. Unajua hivyo ndio maskini wanafikiria anga ukikutana na mheshimiwa. You know why watu wengi they don't keep wanasiasa kama friends because wanakaa bega. Wanakaa bega. Ndio maana watu wengi hawezi kuwa friend na wanasiasa. Sometimes enda uliza president ulishika aje kiti ya Kenya mimi nataka kushika women rep. Akuchanue. Yes, una make friend kwanza ndio muibie. Hata kwa relationship una making friend na mwanaume ndio unamuibia pesa proper. Si kumuibia before make friend. Yes. Tukizidi kuzama kwa ajili ya kitu ambayo bila shaka imeweza kutuleta hapa hivi. Je, wengi wanamfahamu Branshira na leo hii watu wengi sana wameweza kuja maeneo haya kwa kuweza kumuomboleza Branshira. Je, kwa society ama kwa jamii pale tumempoteza mtu wa aina gani? Mtu wa maana sana. Kunaanga mzazi anaweza furahia kuzika mtoto wake. Ni heri si tuzike wazazi lakini atuombe wakufe. Lakini hata hivyo ni mzuri at least mtoto ukizika mzazi si mzazi ya kuzike. Wewe inauma sana. Yes, na tumepoteza kijana malisavi barubaru mwenye angetuletea wajukuu. Tumepoteza mtu wa maana. Yes. Bwana kuna wengi watauliza demo wa Facebook umesema kwamba mlikuwa mnazungumza naye kwa mbali. Je, wewe kama demo wa Facebook utakuwa unamkumbuka Branshira kwa jambo lipi? Mimi ndakuwa namkumbusha tu yenye alisema kama si pesa hakuna kitu kingine ni za mshtua lakini kifo imemshtua. Hiyo tu. Na vile alikuanga comedian by the way alikuwa anachangamsha watu, hakuanga dali kama relationship zenu.
Yes. Za kina nani? Zenu. Nipata kwenye moja. Wanaume wa Kenya tunajua sahi mko. Kwanza sahi najua hapo mmekuja kukatiana si interview kuangalia makalio. Hakuna. Tunajua sahi mnakuja kugeuza wasichana kuangalia makalio. Mimi hata sikatiwa na vijana wadogo. Mimi napewa wazee jua alicho kuona makalio. Alionea kwa bibi kwangu anakuja tu friendly match. Yes. Bwana tumekuona sana na mwamba fulani mjaluo anajulikana kama Ogao Obina. Obina is my personal person. Yeye ni rafiki yangu, yeye ni bestie bestie lakini si achubi. Ni my brother na kama kuna mtu nampenda Kenya sasa ni Obina. Obina is the person I love most. Ndio wazazi wafuate. Alafu sa God. Obina is my favorite na ni my best friend. Unaona best friend? Ni Obina. Yes. Obina ni best friend. Kina kunguri hao ni wasumbufu wangu wa piloti hao tunapiga kipindi. Nimesema mwenye napenda vizuri. Napenda Obina sana kuliko my boyfriend. Kwa sababu Obina ananisupport. Na grow. Na umbea yetu inaendana. Unajua uzuri ya friendship ni umbea. Nikisema udaku wa nyamazi pia kumbe yako na udaku wengine moto. Tunaungana hivi tunakuwa wambea. Yes. Hivi majuzi tumeweza kuona kidogo hivi mkiletana juu sana na Justina Siokao. Na Justina Siokao yuko huku. Je, umepatana naye? Justina Siokimao, huyo mama anaimbanga ngoma zenye hazina mbele wala nyuma, anachoma inji. Mara ni mwaka kupanuliwa wasichana tunaenda tunapanua miguu. Mara sijui ni mwaka wa kuinuliwa naona serikali vile iko chini ni bei inainuliwa. So huyo mama anatuchanganya kwa hii society ya saa hii. Lakini naye anakuwa mrembo, lakini nyuma naye ndiye aliweka ya washi washi. Nyuma si hivyo, hako flat ndio nimemwona leo nikasema, "Eh, kweli kweli sura inauza nyuma. Hapo kwake mbele ndiye inauza nyuma, si nyuma iuze mbele." Yes. Za ndani hizi. Lakini nampenda juu anaimba gospel. Unajua akienda mbinguni anaweza atachanganya kina King Solomon juu wa sharati. Yes. Leo hii umeweza kuongea naye pale? Yani my best friends. Unajua maadui ndio tunapatana. Ilibidi tusameane ndio tuzike mwenzetu. Angenisamea ningelia hapo asinchape. Yes. Nimesikiza. Mimi naye kusupport wasanii wa Kenya niko mbele. Hakuna kitu anatoanga nikose kusikiza. Nimesikiza yote zenye wametolea Chira zote. Lakini nataka kuambia watu sometimes msifie watu wakiwa hai. Hata mimi mwenye huwa na force issue na sifia president akiwa hai ndio akikufa nisiende kumsifia. Ni vizuri tu mangoma zingekuja kama Chira yako hai. Yes. Demo wa Facebook ni player. Ni player sana sana wa mapenzi. Jumi na yeye mwanaume akinicheat na mdouble cheat. Na hii 2024 mwanaume akinicheat naenda na baba yake mzazi ndio nizae katoto kanamfanana. Mambo imechemka wapenzi watazamaji, tutatia yes. Kikomo hapo hivyo. Labda kuna mtu ako na swali kabla tufunge. Kimbikimi pale alisema alikukataa kabisa, akasema anaenda kutafuta Shailene Ruto. Mimi I can't ndadai mtu kama Kimbikimbi juu yao mtu Kimbikimbi ni tukizana yetu naweza zama kaa tufanye marketing ya makalo ndo. Sasa Kimbikimbi is not my type. Mtu mwa president anapandisha hata boxer anaenda maandamano. Hiyo ndio ndoa atatunza. So Kimbikimbi is not my type. Kama ni kuforce issue nataka kuforce na wanasiasa. At least hao pesa ni sure bet. Yes. Shailene Ruto. Hata kwa ndoto hawezi. Hata akiota tu hivi anaenda ku date ni Shailene Ruto anaweza faint. Hiyo ndoto ni mzito kwa Kimbikimbi. Shailene Ruto ni mtu anaweza date daddy Owen akina Obina, watu wa mali na height na pesa. Kimbikimbi akipata 200 ana cheese. Yananga kitu. Jana wangu nguo za Kigomba za 150. Hata ameshindwa kukuja hapa juu kupata nguo ya white Kigomba ni ngumu. Yes, ndio maana hajakuja. Sasa hapo jakaranda na ngoja tuende maandamano hata hii 10 million ya Brantir. Wanataka waende maandamano? Wanataka kuenda maandamano. Kimbikimbi ataenda maandamano. Akisikia mahali kuna 10 million imetoka, anaweza enda maandamano. Yes. Vibaya sana. Bwana, tukimalizia kabisa, kuna wale mashabiki ambao ni walikuwa ndani sana Brantir na kwa kweli wanaomboleza. Labda ungependa kuambia jambo lipi tukimalizia? Wewe sisi wote tunaomboleza, si wote. Ukisema mashabiki useme sisi wote juu pia sisi wote tumeomboleza. Bado kuna wenye walikuwa karibu na yeye. Kwanza kuna mwenye niweza mwambia congratulations ya kwangi best yangu na sisi tunasema kwa sababu atakuwa best yangu. Pia asipokuwa simhitaji because me I don't force issue. Niweza mwambia nyako congratulations. Chira alimfeel akiwa hai. Kalipa kwa rent hata kama ilikuwa bed sitter, Chira anakaa kwa nyumba kama security anaona mali yake yote at least. Alimsaidia. Juchira sasa hapa mahali aka akiamuka hivi apate 10 million bwana. Anaweza tuitie meeting hapo Kasarani tusherekee. Anyway, tujifunze kusupport watu wakiwa hai. But watu wa TikTok congratulations, mmeshikana kama kalio. 10 million hata president anaweza kuja kuongeza tax pale TikTok. Kuuliza hizi pesa zenye zimechangwa, inasemekana inaweza leta yani inaweza kuwa na stories zingine. Itakuwa. Itakuwa mali kuna wanadamu mbaya iko. Hata si itakuwa ishaanza. Ishaanza. Mimi hata kitu ningeona, mimi tu ni option yangu nilikuwa nasema hivi. Hiyo pesa ni pesa mingi kwa mtu mmoja kwa handle. Ndio isilete scandal. Watu watano TikTok wangemanage yodo.
juu mtu mmoja atamletea blanda kubwa sana. At least watu watano wangechaguana watu watano, because mtu mmoja ku handle everything ni ngumu. At least wakikuwa watano wanaifanya kwa urahisi, kuna mwenye ana analyze kila kitu yenye amenua, but mtu mmoja. Mimi najua wamechanga tu, lakini after matanga tena ni kipindi. Yes. Tuko hapa kwa minajili, tutazidi kuwajuza mengi sana. Tunashukuru sana Demo Facebook. Hiyo pesa ya Facebook utugawia yenye imetoka kwa States pale. Si hata ya Facebook, huko nje tunatunzwa na wababa, ni vile tuwezo kwa mtandao, wengine ni wababa zenu. Wallahi unapendeza. Asikuwa anakosa kulipa school fees, kumbe analipia Demo Facebook babysitter. Yes. Mtoto kako kanalia? Mtoto anaamua aliye chira mapema, acha tu alie pole pole. Aha, sawa basi. Si tunashukuru. Baby!